Wafanyikazi katika sekta ya Juakali mtaa wa Nyahururu kaunti ya Laikipia wamelalamikia hali ya barabara wakidai umeathiri maisha yao, kwani wanunuzi huenda pengine kutokana na ugumu wa kufika walipo. Wafanyikazi hao wa Juakali wakizungumzia mjini Nyahururu walilalamikia hali ya barabara wakiisi serikali kamilisho jenzi haraka iwezekanavyo. Hapa kuna magari zingine hapa ambazo tunafanya repair na saizi haziwezi jitoa hata huku Juakali. Hizi magari mnaona hapa hivi, tumebeba vibuyu, tumebeba petroli, tunakwama mpaka zinaisha mafuta. Sasa ila kitu tungeomba gavana wetu ajaribu kutukumbuka sana. Gavana mwenye alikuwa hapo amejaribu kutengeneza barabara, zimechibwa mitaro, zingine hatuwezi jitoa. Kama unaoviona sasa hizi hapa kuna gari mbili. Hizi gari mbili zimesimama hapa hivi, zimetoka mahali zinafanywa repair. Hapa hivi kuna viwanda, kuna kiwanda ya fertilizer, kuna hii Juakali industrialia, kuna zingine, kuna viwanda mingi sana hapa tunafanya kazi. Lakini sasa kujua kuna barabara, hata customer wetu wamepotea wengi sana. Wanadai hali hii imewafanya wanunuzi watafute wauzaji wengine kwa sababu ya wingi wa matope. Wanaomba utawala mpya ukamilishe miradi iliyowachwa nyuma na gavana aliyeondoka Ndereitu Mureithi kaunti ya Laikipia. Sasa ombi yetu kwa gavana, kwa serikali yetu ikiongozwa na gavana Joshua Irungu, kwa sababu Mungu amemweka pale, atusaidie kututengenezea hizi barabara za Juakali, kwa sababu ni zote, hakuna hata moja utaweza ingia.